kula ale. Kila unaye kiu anywe. Mwenye njaa atashibishwa. Yes. Hallelujah. Amen. Kaa kwenye kiti chako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hallelujah. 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 Kaa kwa adabu. Tuko mezani. Hallelujah. Tunataka tupate chakula. Na kuna watu wanatufuatilia Ulaya, Marekani, Uingereza. Tuko live YouTube. Bwana asifiwe. Tunaonekana tuko kwenye lunch. Kwa hiyo chukua sahani yako na kijiko chako ni kalamu yako. Na sahani yako ni daftari lako. Anza kupakua vitu. Hallelujah. Hallelujah. Ukiwa kwenye chakula utakiwi kununa. Kuna watu wamenuna. Wewe vipi? Ah, nacheka. Hallelujah. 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 Yes. Leo nataka tuangalie juu ya mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu. Mungu anataka nini kwa mwanadamu? Maana wakati mwingine tumemfuata Mungu kama vile anatubania sana, anatukomalia sana, na mpaka uonyeshe huruma sana ndio akusaidie. Lakini twende tuone mapenzi ya Mungu ni nini. Tunaanza tangu mwanzo. Alipokuwa anakuumba wewe, alikusudia nini? Katika kitabu cha Mwanzo, mlango wa kwanza, mstari wa 24, anasema Mungu akasema, "Inchi na izae kiumbe hai kwa jinsi yake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi yake," ikawa hivyo. Kwa hiyo Mungu alikusudia watu wazae. Hallelujah. Mungu anataka watu wazae, waongezeke, waendelee kuongezeka. Bwana asifiwe. Anaendelea kusema Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi yake, na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona kuwa ni vyema. Hallelujah. Kila kitu Mungu alichokiumba, alipokitazama alikiona ni chema. Bwana asifiwe. Huo ndio ulikuwa mpango wa Mungu. Hata mbu anayekuletea leo malaria, alipomcheki akaona yuko vizuri, ingawa wewe unampiga makofi. Hata nzi anapolukaluka kule anaozesha vitu, Mungu akaona anafaa kuwepo mahali pale anapofaa. Hallelujah. Hallelujah. Ninataka nikubadilishe picha yako, uanze kuona kwamba la, kumbe kila kitu ni chema. Lakini kuna mtu aliingilia akavuruga utaratibu, na aliyekusudiwa kurudisha huo utaratibu kae sawa sawa ni mimi na wewe. Hallelujah. Hallelujah. Utaijua kweli, na hiyo kweli itakuweka huru kweli kweli. Hallelujah. Anasema Mungu akasema, "Na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitapaacho juu ya nchi." Hallelujah. Hallelujah. Akamuumba mtu. Unamfahamu mtu? Umewahi kumuona mtu? Huyu hapa. Hebu nionyeshe mtu aliye karibu na wewe. Wengine hawajijui kama ni watu. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake. Bwana asifiwe. Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Nani amewahi kumuona Mungu? Huyu hapa. Yaani ulivyo ndivyo Mungu yuko hivyo hivyo. Hallelujah. Hallelujah. Kama mtu anakuambia hajawahi muona Mungu, mwambie nitazame mimi. Hallelujah. Usibishane naye. Hujawahi muona Mungu hata siku moja kabisa? Nitazame mimi. Mungu yuko kama mimi. Hallelujah. Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Tuna sura ya Mungu. Jinsi ulivyo ndivyo Mungu. Kama una kitambi na Mungu ana kitambi. Hallelujah. Kama ni kamisi na Mungu ni kamisi. Yuko hivyo hivyo ulivyo. Hallelujah. Ametuumba kwa mfano wake. Kwa hiyo jikubali jinsi ulivyo, unafanana na Mungu. Usisubiri wengine wakuseme. Wewe jijue kwamba uko kama Mungu.
Unavyotembea unatembea kama Mungu. Ukiongea vitu unaongea kama Mungu. Haleluya. Tukaumbwa kwa mfano wake. Anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Hapo sasa. Mwanamke na mwanaume wote wanafanana na Bwana. Haleluya. Hebu mshangilie Bwana. Wengine bado hawajiamini amini. Anasema mimi kweli mimi nasema unafanana na Mungu. Haleluya. Haleluya. Mbona katoto kako anasema aka kamfanana na babake? Lakini masikio yako kwa mama yake. Si umekazaa wewe na sisi Mungu ametuzaa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni watoto wa Mungu. Hilo ukubali. Ukikata shauri yako. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke. Mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Bwana asifiwe. Kitu cha kwanza baada ya kukuumba, Mungu alichokifanya, alikubariki. Mwambie mwenzako, nimebarikiwa. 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 Ni Mungu aliyetamka akawabarikia. Alafu akaanza kusema sasa fanyeni vitu vyenu hapo. Anzeni kufanya maferekeche yenu. Vijana ndio wanasema hivi. Anzeni kufanya mambo yenu. Kila mtu ataanza kufanya vitu vya kwake. Maana Mungu amekuumba, ameshakubariki. Maana kubarikiwa ni kuwezeshwa. Yaani anakuwezesha kila kitu. Amekupa vitendea kazi vyote. Ukisikia mtumishi amebarikiwa, yaani amewekwa rasmi tayari kwa kazi. Kila kitu kitendea kazi chochote ameshapewa. Lakini nini kinatufanya tupungukiwe? Ni nini inatufanya kila siku tuje kuomba baraka? Nibariki, nibariki. Nibariki, nibariki. Nasema ulishabarikiwa. Umelikorofisha mwenyewe tu. Jifanyie check up. Haleluya. Wewe kama ni kubarikiwa, umesheheni baraka. Kila kitu unacho. Kama ni mwizi tu kakuibia, ndio maana unajiona huko kijijini wakati huko town. Wamekuibia tu. Kuna mahali walikukamata. Sasa ndio maana ya kuja kanisani. Ili tuhakikishe, kuna kitu kimepungua kwangu. Kuna kitu sioni sawa sawa. Tofauti na jinsi Mungu alivyoniumba. Bwana asifiwe. Kuna jambo halijakaa sawa kwenye maisha yangu. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu ndio haya, kwamba umebarikiwa. Amen. Na shida ikatokea. Nafikiri kila mtu anafahamu jinsi yule tapeli alipoingia pale bustani ya Eden, akaanza na hawa mama. Hawa yani akina Eva, acha tu, walitulostisha sana. Lile tunda siangekataa tu, lakini naye Adam, kwa nini anakuambia tunda? Na unajua kabisa Bwana amekataza. Adam angegoma kula kabisa, leo mambo angekuwa safi. Lakini wengine wanasema alikula likakwama hapo. Wanaume si wana kinani. Wengine wanasema wanaume walikula, cha mwanamke ndio kilishuka mpaka tumboni. Ndio maana mambo yamekuwa magumu sana. Lakini cha mwanaume wanasema kilikwama hapo. Hapana, hizo ni story. Lakini tunachojua, shetani aliingia akamvuruga mwanadamu, akamnyang'anya mamlaka, akanyang'anya zile baraka, akachukua kila kitu, kila kitu. Ndio maana tunapita kwenye mateso tunayopitia. Lakini Mungu hakukusudia kitu hiki. Na sababu kubwa ni kwamba alituumba kwa mfano wake. Hakutuumba kama malaika. Hakutuumba kama kitu kingine chochote. Hakutuumba kama ng'ombe wala nyani. La sivyo angeweza kuturekebisha. Lakini alituumba kwa mfano wake. Siri ya Mungu ni kwamba ana maamuzi. Malaika hawana maamuzi. Ng'ombe hawana maamuzi. Vyote miti haina maamuzi, lakini sisi tumepewa maamuzi. Ndivyo tunavyofanana na Mungu. Kwa hiyo Mungu akaheshimu kitu alichokiweka ndani yetu. Kwamba Adam alipoamua, basi kadiri tunavyoendelea, paka nawaambia wana Israeli, chagueni hivi leo
Mbele yenu nimeweka baraka na laana. Nimeweka uzima na mauti. Eh? Vipo mauchaguzi, uchaguzi. Na usiseme ni walinishauri vibaya. Unacho kichwa cha kuamua. Bwana asifiwe. Hiyo ndio inakufanya ufanane na Mungu. Ndio kitu cha heshima kuliko vitu vyovyote vile. Bwana asifiwe. Sasa Mungu akatengeneza mpango mzuri. Tukisoma katika Mathayo. Hallelujah. Mpango wa Mungu kwetu sasa. Mathayo. Bwana asifiwe. Mathayo mwisho, mlango wa mwisho kabisa wa Mathayo. Mlango wa mwisho kabisa wa Mathayo. Haleluya. 28. Mathayo 28 mstari wa 16 mpaka wa 20. Anasema na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu. Nao walipomuona walimsujudia. Lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Haleluya. Haleluya. Ni baada ya Yesu kufufuka. Wanafunzi wana mashaka mashaka. Ni yeye au siye? Wakikaa kwenye karumu, mara ametokezea, mara amepotea. Alikuwa baada ya kufufuka ana mwili usio wa kawaida. Unaweza kupenya kwenye ukuta ukapita popote pale. Bwana asifiwe. Sasa bado wana mashaka mashaka. Ndio anawaambia, nimepewa mamlaka. Nimepewa mamlaka. Yale mlionyang'anywa, yale ambayo yalichukuliwa kwenye bustani ya Eden, nilienda kuyafuata huko chini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimearudisha kwa wanadamu. Ndio maana unapozaliwa mara ya pili unarudishiwa baraka zako. Unarudishiwa mamlaka yako. Unarudishiwa kila kitu kilichoibiwa bustani ya Eden. Bwana asifiwe. Ile raha yote aliyokuwa nayo Adam iko mkononi mwako sasa. Sasa nini cha kukifanya? Anaendelea kuambia, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Bwana asifiwe. Mamlaka tuliyoibiwa imerudishwa. Mamlaka tuliyoibiwa imerudishwa. Kile kitu kilichoibiwa kimerudishwa. Zile baraka zilizoibiwa zimerudishwa. Kila kitu ambacho adui alichukua kimerudishwa. Haleluya. Haleluya. Sasa kitu tunachotakiwa ni kujifunza. Maana shetani anachokitumia sasa hivi ni hila, uongo, kutojua kwako. Kwa sababu huna ufahamu juu ya neno la Mungu, shetani anatumia hiyo hali kwa ajili ya kuiba vitu vyako, kwa ajili ya kuteka vitu vyako. Ndio maana nasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Yesu aliwatuma wanafunzi kufundisha. Ndio maana tunahangaika kuja kuwafundisha. Tunakazana usiku na mchana kuwafundisha watu ili akili zao zifunguke. Bwana asifiwe. Nilikuwa namhudumia dada mmoja sasa hivi hapo. Anasema alikuwa anasikiliza kipindi cha Uweponi. Wakati anasikiliza, ghafla akakuta ni kama vitu vinawakawaka kichwani. Unajua si kila mafundisho ni mafundisho ya kusikiliza. Lakini alipoyasikiliza hayo yakawa yanamwasha. Kila anaposikiliza anakuta mwili unatetemeka. Wakati anaendelea kusikiliza akasikia sauti inamwambia zima radio. Akajaribu kuondoka, akirudi anakuta mafundisho yanaendelea. Baadaye ikamtokea hali sivyo, kichwa kinauma na mwili wote unatetemeka. Nakwambia Shalom Radio ni sauti ya Mungu nyumbani kwako. Hallelujah. Ni Mungu anaongea, sio wanadamu, nakwambia.
Wewe utafikiri ni Emmanuel Kimaro, lakini ni Mungu anaongea. Na yuko kazini, anatembelea watu mpaka chumbani kwao. Huyo dada akasema, yani kila kipindi kilipoisha tu, alichokifanya ni kumuomba, alikuwa dukani, akamuomba bosi wake, naomba niende hospitali, sijisikii vizuri, nataka nikafanye check up. Akasema, samani mtumishi, nimemdanganya kwamba naenda hospitali, kumbe nakuja kanisani. Nikamwambia, no, ulikuwa sawa sawa, hujakosea. Hallelujah. Hallelujah. Huo ugonjwa ulio nao ni wa kiroho sana. Kwa hiyo unahitaji hospitali za kiroho. Bwana asifiwe. Na tukaanza kumfanyia check up. Kuja kukuta baraka zake zote zimeibiwa. Aliota ndoto babake mdogo aliyekufa anakuja kama jini mahaba usiku. Kumbe siku ile alifanya agano la kumtesa. Na mume wake akachukua nyota yake akaifukia kwa mganga wa kienyeji. Alafu kuna mganga anamtaka, akamtumpia pepo la uzinzi. Kwa hiyo anazunguka kila mahali akitafuta wanaume. Hata wakati anaondoka na pikipiki wakamwambia, hivi leo naenda kuzini Mchana. Yani mpaka mtaani watu wote wanamfahamu. Amekuja analia machozi, anakimbilia kanisani. Hallelujah. Mungu ameamua kurudisha watu wake nyumbani. Kama unazubaa ni wewe tu, lakini tumeamua kumfuata Bwana. Anasema waliosimama waangalie wasianguke. Wale wa kwanza watakuwa wa mwisho. Nakwambia kimbilia mbele. Bwana ameanza kurejesha. Bwana sasa hivi usisubiri zile injili sijui za nyumba kwa nyumba sijui za nini, zimepitwa na wakati. Sasa hivi mwenyewe mtu kakaa anajisikilizia, anashughulikiwa, anajua wapi kwa kukimbilia. Hallelujah. Hallelujah. Kijana mmoja ametupigia simu wakati tuko na Zaki pale. Anasema, mtumishi, cha kushangaza, na mimi nimenasa mtu huko dukani. Ilikuwaje? Amekuja ana uvimbe, ananunua kitu dukani. Alipokuwa anaondoka, nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia umwite umuombe. Kijana ana miaka 18, akamrudisha yule dada, akaanza kuomba naye. Alipoanza kuomba naye, akakutana majamaa ameanza kuongea, akasema zile zile za uweponi, naye akaanza kuyaongelesha. We nani? Unafanya nini? Umetoka wapi? Hey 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 hey. Hallelujah. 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 Akili zetu zimefunguka. Kumbe tuna mamlaka. Tunaweza tukamchezea shetani tunavyotaka, kwa sababu ndani yetu tumerejeshewa mamlaka. Hallelujah. Basi akamuoja, akapitiliza. Akakuta kuna mganga wa kienyeji, akaenda mpaka kwa mganga. Akamkuta na mganga, yani kanogewa. Bwana asifiwe. Na wewe mganga uokoke ndugu yangu. Mambo ni raha ndani ya Yesu. Hallelujah. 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 Unazubaa nini? Mamlaka imerejeshwa. Acha kuzubaa. Ni wakati ambao wa kutumika kwa Mungu sawa sawa. Lakini kuna kitu tunatakiwa tufundishwe. Kuna kitu tunatakiwa tujifunze. Yesu akasema, nimekaa na nyinyi miaka mitatu, nikiwafundisha vitu, nikiwakemea wakati mwingine. Lakini sasa na nyinyi nendeni mkawafundishe wengine. Ndio maana tunapokuja kanisani, tunahitaji kupokea mafundisho yanayofungua akili zetu. Sio tuabudu watu, kumwangalia mtu tu, atukremishe maneno ya ajabu ajabu. Tufundishwe mapenzi ya Mungu katika maisha tulio nayo. Tufundishe ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Bwana asifiwe. Na ndicho kitu Yesu akasema, nendeni, nendeni mkawafundishe wengine. Nasema Mungu amekupa wajibu pale kazini kwako, wafundishe wengine. Pale kwenye biashara yako, wafundishe wengine. Wewe ni mwalimu, hata ukikuta wewe, angalia Yesu alivyokuwa. Kwani alikuwa anasubiri seminar? Kwani alikuwa anasubiri mkutano mkubwa? Yuko kisimani, stories zinaendelea, injili inapita. Yuko mtaani anapita, popote pale ilikuwa ni injili. Ndicho kitu tumetumwa. Nasema ndicho kitu tumetumwa. Fundisha popote pale. Hallelujah. Sio ukiwa kijiweni, yani wewe ni tupa la kutupwa kule. Ukija hapa ndio unakuja kwa stepu za taratibu. Lakini ukirudi kazini kwako, hata wajui kama umeokoka. Ni wakati wa kuwafundisha watu.
wafundishe yale Mungu anayoyataka. Kama wenzako wanakununia, wanakusema vibaya, wewe uwe ndio sehemu ya kuwafundishe Mungu anataka nini. Mungu anataka tuishi maisha namna gani. Kazi yako si kusema ona hilo, ona hili nalo. Kazi yako wafundishe. Nasema wafundishe, wamjue Mungu liye naye. Hiyo ndio wajibu tulio nao. Bwana asifiwe. Ni nini kipo kwa ulimwengu? Warumi 1:18. Haleluya. Warumi 1:18. Anasema kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Unapofanya uovu wowote, unapofanya dhambi yoyote, upingani na mtu yeyote, unapingana na Mungu. Maana Mungu kama ametamka mambo, uwe hivi, ukae hivi, uishi namna hii, alafu wewe unaishi maisha ya kiajabu ajabu, unapingana na Mungu mwenyewe. Ghadhabu ya Mungu inakuja. Ghadhabu ya Mungu inakuja. Ghadhabu ya Mungu inakuja. Uwe mwangalifu sana. Dhambi yoyote unayoifanya, humfanyii mwanadamu, humkomoi mtu, unayemkomoa ni Mungu. Na ole wako upigane na Mungu. Hana mchezo. Ndio maana nasema ghadhabu imekuja kwenye ulimwengu huu. Kwa sababu watu wametenda dhambi. Wameikataa kweli. Nasema uwe mmoja wapo wa kuwaambia kweli. Mungu amekuchagua. Kama kwa hawa inakuja ghadhabu, wewe kwako inakuja neema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake. Toka imani hata imani. Kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani yake mwenyewe. No, tushuke chini pale 19. Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Nasema mambo ya Mungu yamekuwa dhahiri. Mambo ya Mungu ni wazi, hayafichiki. Yako wazi wazi. Huhitaji kumbembeleza sana mtu amjue Mungu. Kama analeta za kuleta, atawekwa kwenye kona, atajileta mwenyewe. Bwana asifiwe, atakuja. Wewe kazi yako tufundisha kweli ya Mungu. Mwanzoni wanaweza wakakubishia, wapi lilokole hilo, acha waseme. Iko siku watawekwa kwenye kona, watajileta wenyewe, na ndipo Mungu wako atatukuzwa. Haleluya. Usikate tamaa kuwafundisha watu, kuwaambia watu habari njema. Bwana asifiwe. Anaendelea kusema, kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele, uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Hakuna mtu ambaye eti simjui Mungu, ni mpumbavu tu ndio anasema hakuna Mungu. Kila mtu, lakini ni wanapuuzia mambo ya Mungu. Ukiwaambia nenda maombi, una shida gani? Kuna matatizo gani? Huyu naye, yani unaonekana wa ajabu kwa sababu unakimbilia kwa Mungu. Ndio yeye anasema, walipomjua Mungu hawakumtukuza. Ukimwambia una wote wana dini zao, tunamwabudu Mungu, tunakimbilia kwa Mungu, lakini je, kile anachosema Mungu ndicho unachokiishi? Kile anachosema Mungu ndicho unachokiishi? Watu wote wanajua habari za Mungu, lakini unapofuatilia kwa ukaribu mambo ya Mungu, wanakuona mjinga, wanakuona mpumbavu. Ni kwa sababu gani? Tunaambiwa hapa, mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Mioyo yenye ujinga imetiwa giza. Nasema kuna wengine wapo hapa kanisani, lakini bado mioyo yao ina ujinga na imetiwa giza. Simama kwa miguu yako. Leo tunakwenda kuondoa ujinga na giza kwenye akili zetu, kwenye fahamu zetu. Adui ndicho anachokifanya. Tusimuone Mungu sawa sawa. Tusimuone Mungu sawa sawa. Alafu tutakwenda kuombea na madhabahu ili itoe mafundisho ya kweli, mafundisho yenye nguvu. Maana adui ameitumia madhabahu kuharibu maisha ya watu. Leo tunakwenda kuomba Mungu akuondolee ujinga, akuondolee ujinga na giza kwenye ufahamu wako. Uanze kumwona Mungu kama alivyo. Hata ukiutazama mti, uanze kuona utukufu wa Mungu. Popote unapotembea, usikie sauti ya Mungu ikikufundisha. Leo tunatoa ujinga. Leo tunaondoa ujinga.
chochote cha ujinga ambacho kimekukamata mpaka ukajikuta unatenda dhambi kienyeji yenyeji, unajikuta umejichanganya, kuna mambo unateseka nayo mpaka leo kwa sababu tu ya ujinga, kwa sababu tu ya ujinga, kwa sababu tu ya ujinga. Leo twende tuondoe ujinga. Anasema ondoeni ujinga bali mjue ni nini yaliyo mapenzi. Jua mapenzi ya Mungu. Mungu anataka nini kwa maisha yako? Hiyo ndio akili. Lakini dunia imepuuza. Dunia inaona hakuna maana yote. Ameweka kwenye akili yako. Ndio maana unaishi maisha unayoyaishi. Kuna kitu shetani ameweka cha kijinga kinachosababisha mamlaka yako usitumie. Tumepewa mamlaka baada ya kuzaliwa mara ya pili. Sema kila ujinga kwenye akili yangu uniachie katika jina la Yesu. Kila ujinga nijue, nataka nijue mapenzi yako Bwana. Nataka nijue mapenzi yako Bwana. Kila ujinga uliokamata akili yangu, kila ujinga uliofunika akili yangu, na kapoko sekita robo kopoko satata nokoromonda rata. Nasema chochote cha adui kilichokamata ufahamu wako, chochote cha adui kilichokamata fahamu zako paka kuingiza ujinga, kuna maamuzi uliyafanya paka ukikumbuka ukanasema mbona nilifanya ujinga, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, fahamu za watu zifunguke, fahamu za watu zifunguke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kapaka sita zimbromota na kata riba kasito nobo kosendereta noko poko sata. Nasema ujinga umesababisha nyota yako ikachukuliwa. Nasema yeyote ambaye nyota yake imechukuliwa anateswa, anateswa mahali pake pa kazi, kwenye biashara yake. Nasema hilo giza liondoke, hilo giza liondoke. Ona, nasema ona, nasema ona, iwe nuru kwako, iwe nuru kwako kwa jina la Yesu. Roho za Freemason zinazochukua nyota za watu kwa kuweka giza, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto. Nyinyi mnaotesa maisha ya watu, mnaotesa maisha ya watu, nasema achia, nasema achia, achia, hilo giza liondoke, hilo giza liondoke.
Hilo giza liondoke, hilo giza liondoke, hilo giza liondoke. Moto pite, moto pite, waka moto, waka moto, waka moto. Nalipua, nalipua, nalipua roho zote za kipepo, roho zote za kiagenti. Kwa damu ya Yesu, leo nalipua, leo napiga, leo napiga. Watoto wa Mungu, unayo mamlaka, unayo mamlaka. Nasema hilo giza liondoke. Anza kuona, anza kuona fursa zako, anza kuona ulichoitiwa na Mungu, anza kuona leo. Nasema anza kuona, naondoa hilo giza, naondoa hilo giza, naondoa hilo giza. Anza kuona alichokuitia Mungu, anza kuona mamlaka ulionayo. Ondoa hilo giza, sema naondoa giza, naondoa giza kwenye biashara yangu, naondoa giza. Kuna watu hawaonekani, hata wafanya jambo jema kiasi gani hawaonekani. Nasema fire kila eneo, kila eneo aliyetiwa giza, aliyetiwa giza. Nasema iwe nuru kwake, iwe nuru kwake, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Iwe nuru kwake, iwe nuru kwake, iwe nuru kwake. Wewe ulionewa, wewe ulionyanyaswa, wewe uliokanyagiwa na mafreemason, nasema toka huko, nasema toka huko. Waganga wa kienyeji waliokufunga kwa nguvu za giza, leo zipo nguvu za nuru. Nasema iwe nuru, iwe nuru kwako, iwe nuru kwako. Toka achiwa, toka achiwa, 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 achiwa. Yeyote aliyekamatwa fahamu zake, yeyote aliyekamatwa akili zake, nasema achia, nasema achia, achia akili ya mtu, achia fahamu za mtu, waijue kweli, waijue kweli. Mambo ambayo Mungu amewakirimia, mambo ambayo Mungu amewakirimia na karata, nafsi zilizochukuliwa, nafsi zilizoshikiliwa, achia, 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 achia. Devo, nakwambia achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Acha watoto wafunguliwe, wajue mamlaka walionayo. Wape ufahamu Baba, wape ufahamu Bwana. Hilo giza liondoke, hilo giza liondoke. Uone sawa sawa, uone mapenzi ya Mungu, ujue Mungu amekuita kwa jinsi gani, unalo kusudi la Mungu hapa duniani. Achia, nasema achia, nasema achia, nasema achia. Robo kotindikata, dono mokotata, wanatoka, wanatoka, wanatoka kwenye hilo giza. Nasema Mungu anafungua macho yako, utaona ambavyo hujawahi kuviona. Nasema macho yako atiwe nuru, macho yako atiwe nuru. Hilo giza liondoke, hilo giza liondoke, hilo giza liondoke, hilo giza liondoke. Makatanasa zipra makatidi za Romo ndorota, moto pite, moto pite, moto pite, kila kona, kila kona, kila kona, waka moto, waka moto, waka moto. Kila kilicho kukamata, kila kilicho kushikilia, na choma sasa, na choma sasa, na choma sasa. Moto pite, moto pite, mokorita, moto lita, moto napita, moto napita. Nasema waka moto, leo ni leo, waachiwe watoto wa Bwana, waachiwe, waachiwe. Tumepewa mamlaka, tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Huyo nyoka kwenye tumbo lako, huyo nyoka kwenye tumbo lako, kanyaga, na kanyaga leo, na kanyaga leo. Naponda kichwa, naponda kichwa. Tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Unayo mamlaka. Kwa nini unaonewa? Kwa nini unaonewa nayo magonjwa? Kwa nini unaonewa nayo mateni? Leo, leo tumia mamlaka, tumia mamlaka, tumia mamlaka. Yuko aliyekufa kwa ajili yako, yuko aliyekufa kwa ajili yako. Yeme kitidi, yeme kitidi, yeme kitidi. Wanapigwa, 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 wanapigwa leo, wanapigwa leo, wanapigwa leo. Achia nafsi za watoto wa Bwana, achia nafsi.
binafsi za watoto wa Bwana nikamasa zobromokoti rika makasita robokotete sisi ni wabarikiwa ana karata robokotete baraka zangu zionekane baraka zangu zirudi popote zilipochukuliwa baraka zangu kama ziko kijijini na zirudisha leo popote zilipo walioziweka makaburini nasema baraka zangu zirudi zirudi leo zirudi leo zirudi leo mikono iliyoshikiliwa iachiwe mikono iliyoshikiliwa iachiwe miguu iliyoshikiliwa nasema achia devo achia achia leo achia leo achia leo ramaka tatatata ambao baraka zao zipo kwenye ndoa ndoa nasema iwe na amani kuanzia sasa hiyo nyota ya ndoa iliyochukuliwa na vurugu kila siku ama katindisa hiyo nyota ya ndoa iliyovurugwa irudi na kaposa ta zoboto nokota kila eneo napita nasema fire kila eneo napita totonoko posa zemekina kata robromoko sita kanisa limeamua tunajua mamlaka tulionayo na karata zomotiniza zambramalikoto odonoko posete hima katatatatata zomo ndorobo sete katata katika jina la Yesu popote pale ulipo endelea ondoa kila ujinga dhambi ni ujinga sema naondoa huo ujinga sifanyi tena nimeamua kurudi kwenye mamlaka yangu nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge ropo sendereta zimatinikato zopomotinikaza zopremete zimakatatatatata mamlaka tumia katika ulimwengu wa roho unayo mamlaka tumia mamlaka nokopoko sakata tumia mamlaka kwa jina la Yesu chochote kinachokutesa chochote kinachokusumbua na karama ndorosa zemetindikata romo kotendiza zomo tonoko pokosata zimeketendikatata romo tonoko posata rika rama katonoko posata hallelujah hebu mshangilie Bwana teneme kisata zomokotata shangilie Bwana hallelujah kome zimeanguka Yesu ametutendea zimeanguka wewe Yesu ametetea kome zimeanguka Yesu ametetea kome zimeanguka Yeah.
Chapa kazi. Kwa hiyo on time tunarudi zetu kazini. Yes, tumesha charge battery. Tuko fire kinoma. Hallelujah. Nasema hatuwezi. No. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Nenda kuwatokezea sasa. Hallelujah. Walikuchosha, unarudi tena ukiwa fire. Kamata sadaka yako. Nakwenda kuitamkia maneno. Yes. Jesus. Hallelujah. Nakaposata. Yes, mama kwa miguu yako pale, pale ulipo. Yes. Sadaka ni kombora. Ndio maana natakiwa kuishika sawa sawa. Baba katika jina la Yesu. Tazama watoto wako wameshika dhabihu zao. Wanaponyosha mkono mahali hapa Bwana, ukatende ulilolikusudia kwenye maisha yao. Ulimkumbuka Kolinelio, ukamwambia maombi yako nimeasikia na sadaka zako nimezikumbuka. Katika jina la Yesu ukakumbuke hizi sadaka watoto wako wanapokwenda kuzitoa wakati wanaondoka. Neema yako ikawe juu yao. Nguvu zako Bwana zikatembee pamoja nao. Katika jina la Yesu hata waliohudhuria wameileta miili yao. Wameitoa kwako kama dhabihu. Ee Bwana, usiwaache watupu. Mkono wako wenye nguvu uende pamoja na kwa chochote wanachokifanya wakauone utukufu wako. Amen. Amen. Hallelujah. Namalizaje ranchi yao? Ndio imeisha. Hallelujah. Mungu akubariki uendako. Popote unapokanyaga umiliki. Chochote unachokisema kiwe amri. Popote utakapokwenda ufanikiwe. Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Oh, oh, oh. Amen. Shangilie Bwana. Tukutukuza. Tukuinua. Wewe umwema kwetu. Tukutukuza. Tukuinua. Wewe umwema. Wale ambao wanahitaji, wana mahitaji binafsi, waje hapa, niko hapa hapa. Nimeona uweza wako na sasa ninasema ni Ebeneza. Mahali nimefika, nimeona ukinigusa Yesu. Mimi sasa ninasema wewe.